Damn dead, fully dead, man a boss, man a leader. And I want to welcome you to what we call Area Code Vibes Battle. Tuna clash, tunangalia ni area code gani, iko na ubazu. MKU, karibuni Kariobangi, mumekuja kichinjio, tumekuja kuwachinja. Kama kukuza Christy, sikia, wakudumu! Kipiga hii freestyle ta hit. Kwanza kwanza vile uli deny, tunatoka nai. Kato chama rapa chuo, wendio rapa rhyme. Mara 6-9, luku ki design. Teki jidigi, junaji teki vifine, my guy. Acha izo rada, my guy. Za wewe deko unaitaji mawips, kuja hapa mbele. Kariobangi kwa mashada na bado kwa mashata. Ndo mana nikipita unasikiaga wala nshata. Izo nini unaroga? Buda kwanza shata, tumekujana ma nuclear za kuku fuck up. After this utaweka your hands up. Utasarenda ni vile nimekutenda. At gunpoint mistari ndiyo AK. Sai mina fire na wewe uko fire. Nikimaliza kuna studio itakuhaya. Tusitema tunatema bila haya. Kari yako lazima kata ya koroboi. Bombo club. Wani bani toka hapo, toka hapo, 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 toka hapo, wani bani toka hapo, toka hapo, wani ready toka hapo, toka hapo, wani bani toka, skiza, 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 hadi, hadi, napenda vitu fresh kapike ndo mana tumepo. Tulieni, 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 we. Tulia kwanza hapo. Mambo imechemka hapa.